Zafuna mpempe, osa tayari la pampumi. Zafuna mpempe. Amen. Venangu tunagena moteka. Venangu kamba kafima nkwala pemete zo chita kudala. Amen. Binati nchita connect. Every time zinami wa nchita pia kuja kukota. Mameni munga pimpi nere vitu sivi chinja. Amen. Why? Because zinami wa kukota kuja. Vova hapa mene mnapereka kunganga. Binangu pangani kukala connected na janganga. Shut power. Power. Jesus name is right. Boss of a there will find a bitoke. Fire. Holy Ghost. Fire. Fire. Amen. Boss of a mini Nadia Madrid's. They can't even be choked at the area. Amen. Let's begin to pray. Father. Please.
Yes! Amen. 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 Amen.